kupitia kwa Wizara ya Kilimo, kitengo cha mimea, na kwa mradi huu wa DRSLP. Tuko hapa siku ya leo kuleta mbegu. Tumekuwa katika kaunti hii tukifanya huu mradi wa DRSLP tangu mwaka wa 2013. Na haswa lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wakulima na jamii ya Isiolo wako na chakula cha kutosha, lishe bora, na pia kuangalia hali ya mifugo, kwa maana hii ni area kame. Kwa hivyo wakulima wengi pia wanafanya ufugaji. Kwa hivyo kando na kuhakikisha kwamba tuko na lishe bora ya binadamu, pia tulikuwa tumeangalia mambo ya lishe ya mifugo. Kwa hivyo tuna pia mashamba ambayo tunafanya demonstration ya nyasi. Hata katika mbegu hizi pia tuna mbegu ya nyasi kwa niaba ya kupatia mifugo chakula cha kutosha. Mimi nataka kuhimiza wananchi wetu tukufu wa Isiolo wajikaze. Mambo tu ile ya zamani tunao kuchunga tu ng'ombe na mbuzi na ngamia imepitwa na wakati. Sasa hii ni wakati ya kufanya kitu kinachoitwa diversification. Lazima uchunge ng'ombe kidogo, mbuzi kidogo, ngamia kidogo, lakini pia ulime shamba. Ndio hali ya jalali ikizidi, pia shamba inapokwa. Kama mjuavyo, serikali imeamua 1 million families wakuwe na hii mambo ya kitchen garden. Tukielekea kila nyumba, baadaye kila nyumba ikuwe na kitchen garden. Hata kama utaweka kwa gunia vile wengine wanaweka, hata kama utaweka matairi ya zamani, weke mchanga katikati, ili mradi tuweze kupunguza umaskini na watu waweze kujikimu wakati huu. Tunaambiwa corona, ku avoid corona mpaka tule vizuri, balanced diet. Na balanced diet sikula nyama kila siku peke yake, lazima tuchanganye pia na boga boga. Tukule balanced diet. Nataka kufanya ile mradi inaitwa transformative. Hakuna kuleta kitu kidogo. We want something that can transform people, something which is reasonable. Sasa kama hii mbegu tumeletewa leo, itasaidia watu 2500. Itaenda kwa watu 2500, na pia kwa value ni 1.5 million. Na hata mbegu zingine zinaletwa kama vile avocado, tunaongojea kuleta kutoka national government. Pia alisema atasaidia na 10,000 seedlings tutaleta kutoka Mwea. Pia tumepata mbegu ya nyanya equivalent to 1,500 farmers ambayo iko pale ya kusaidia watu wetu, ndio tutoke kwa shida ya njaa.